Mwanaume akiwahi kudate for more than 2 years na hakuambii kitu, jua hatawahi kuoa. Mlita, kuna job ingine kwa hapa hiyo estate hapa opposite. Sasa sijui kama utaifanya. Hello? Yes, I'm actually working on the proposal. I just want it to be the perfect proposal. Hii job tuko na string attached. Unakuna pika mandazi na kuja kuzichukua naenda kupika bei. Alafu profit tunagawana 99 to 1%. Vashitas! Get it!